wananchi. Mimi yangu ni hivi. Bwana Ruto jana ndio umeonekana kwa limelight. Ukijitokeza kwamba una defend kitu yenye ilipitishwa kwa court mambo ya LGBTQ just the other day. Bwana wacha stop being an hypocrite. Na mimi ni mwaye kukwambia the most hypocrite so far in this nation ni William Samoei Ruto. Kama ako very sincere na kuna hakika kwamba alikuwa anatetea wananchi, mbona hakuongea on the very day that the determination was made? On the very day that the determination was made na Supreme Court, mbona hakuongea? Now you are the one man who told us that the judgment of the Supreme Court is the final. Kwa nini jana ulikuwa unadanganya ati unapigana na mambo yako ati kotini umefanyia kitu mbaya? Wacha kutubeba ujinga bwana. Na sisi tumejitokeza na tukuogopi na hao mapolisi wako. Kwanza enda upigane na bandit. Umelemewa na mabanditry, umelemewa na bandit. Na yule CS wako anafanana na mama anaongea kama mtoto amezaliwa jana. Aende apigane na bandit. Aende apigane na Alshababu huko kwa Mandera. Acha kutubeba ujinga. Wewe story ya gasi yenye mtu nani amekwambia tupikange kila siku? Kama kitu cha kupika ndio tuna, gasi itatusaidia na nini? Wacha kutubeba ujinga bwana. Wewe kama uko na hakika na wewe ni mwanaume na umejiamini, enda utafute Raila Karen pale anaishi. Enda tafuta Raila Odinga ndio mnapigana na yeye Karen pale anaishi. Wachana na mambo ya bunge la wananchi. Wachana na mambo ya bunge la wananchi. Bunge la wananchi cha kuzuia kutekeleza ahadi yako yenye uliambia wananchi. Promises after promises. Promises after promises. Na kuna hata yenye umetekeleza hata moja. Na sasa hii unakuja hapa kutumwagilia mapolisi ati you don't bwana Ruto. Wacha kutubeba ujinga bwana. Kwanza mambo ya hii mambo ya ushoga anza na Gachagua.